Sasa hivi tuko jikoni tunafanya installation ya mkeka wa mbao. Kabla sijakuonesha mkeka wa mbao, naomba nikuoneshe sakafu ilivyokuwa. Mnaweza mkaona kwamba nyumba hii inaonesha ni ya zamani sana sana sana. As you can see the floor imechoka, imechaka. Na hapa ni jikoni. Mmeweza kuona hilo ni sink la maji, kwamba hii sehemu ni ya muda mrefu sana sana. Lakini maajabu sasa tunakuja kuweka vinyl mkeka wa mbao. Usiwe na wasiwasi kwamba floor yako ni ya zamani sana, imechoka, imechaka. Suluhisho ni mkeka wa mbao. Huu ni mkeka wa mbao. Kwa hiyo sasa tunachokifanya, tunaweka kote, tunaweka kote. Na ndio maana tunasema mkeka wa mbao unakaa kila sehemu. Hivyo basi wateja wetu, msiwe na wasiwasi. Mtaalamu wetu sasa anaendelea kufunika. Mtaalamu wetu anaendelea kufanya kazi yake vizuri sana. Hii ni golden oak, golden oak, Kwa hiyo tunawakaribisha na nasema kwamba tunaelekea mwisho wa mwaka. Naamini kuna watu wana nyumba za muda mrefu sana, yani floor zao zimechakaa kupitiliza. Usiwaze uingie gharama nyingi, hapana. Tumia mkeka wa mbao, ni suluhisho ya matatizo yote haya. Kwa hiyo mimi kikubwa ninaonesha before and after. Hizi ni floor, lakini mteja akasema mimi hapana, nataka sasa nirudi kisasa, nirudi kiupya kabisa. Kwa hiyo nyumba yote tunairudisha upya kabisa. Na hapa ni jikoni, kama tunavyosema kwamba mkeka ambao unakaa kila sehemu. Hili ni jiko jamani, hilo ni sink la maji. Kwa hiyo mkeka unakaa kila kona ya nyumba yako.